Leo siku ya Jumapili tarehe 28 Julai 2019 tuko katika mlango wa 12 wa kitabu cha Mithali. Mlango wa 12 ni wa kitabu cha Mithali, bado mwisho Mithali na milango 16. Kwa hiyo baada ya hapo tutakuwa na milango kama 4 ya kufunga. 16 kitabu cha Warumi. Asante. Tuko katika kitabu cha Warumi. Kuna milango 16 na wa mwisho ni wa 16. Leo tuko katika mlango wa 12. Mlango wa 12 sasa ni tutaona ni unaongea na watu wote. Mlango wa 9, wa 10, wa 11 mnakumbuka ilikuwa inaongelea sana habari za Wayahudi wa mwilini, ambao pia Mungu alikuwa anatuonyesha kwamba Wayahudi wa mwilini wameshaondoka katika mahusiano na Mungu, wamebaki Wayahudi wa rohoni, watu walioliamini jina la Yesu Kristo, wakaliamini jina la Yesu moyoni na kulikiri kwa kinywa. Anasema huo ndio uzao wa Ibrahimu, ndio uzao wa Yakobo, ndio Wayahudi ambao Mungu anawatambua. Anasema si Myahudi kwa jinsi ya mwilini bali kwa jinsi ya rohoni. Na akasema zile baraka za Ibrahimu wazipatao ni wale Wayahudi wa kupitia kwa Yesu Kristo. Na tukalihubiri sana mlango wa 9, wa 10, wa 11 ilikuwa inafanana kwa sehemu kubwa, na ilikuwa ni hoja nzito ya Paulo na ambayo Yesu Kristo pia alihubiri. Yesu akasema msiseme kwamba sisi ni uzao. Ilianzia kwa Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji akasema msijisifie kwamba sisi ni uzao wa Ibrahimu. Akasema hata Mungu anaweza akainua mawe kama hamfanyi kazi alizozifanya Ibrahimu. Na Ibrahimu kazi yake kubwa ilikuwa ni kumwamini Mungu. Anasema alimwamini Mungu akahesabiwa kuwa mwenye haki. Sasa Wayahudi walikuwa wamwamini Yesu Kristo, wanajitumainia wenyewe. Na ndizo tabia za Wakristo leo. Watu hawataki kwenda mbinguni kwa njia ya Yesu Kristo. Wanataka kwenda kwa matendo yao mazuri ambayo nayo sio mazuri. Kwa hiyo ilikuwa ni mlango wa 9, wa 10, wa 11. Sasa hiyo hali hiyo hoja imehitimishwa Jumapili iliyopita. Sasa tunaingia katika hoja mpya ambayo inaenda mpaka mwisho wa kitabu cha Warumi mlango wa 16. Na tukianza sasa mstari wa kwanza ambao sasa tumeshamalizana mambo ya Wayahudi na tulielewa kabisa, naamini tunaanza na mstari wa kwanza. Anaanza kuongea na Wakristo sasa, watu wa kanisa la Rumi, akiongea na kanisa la dunia nzima. Anasema hivi: basi ndugu zangu, mstari wa kwanza, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala ifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Paulo anaongea na kanisa, anaongea na sisi tuliokusanyika leo. Na ni hoja nzito sana. Ni mstari ambao Wakristo makini huwa wanaukumbuka. Anasema msiifananie jinsi ya dunia hii. Mstari ule wa kwanza. Anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Dhabihu ni nini? Dhabihu ni sadaka. Na anasema ndiyo sadaka, ndiyo ibada yenye maana. Leo hii makanisa wa Kristo wanataka kumpa Mungu vitu vingine, lakini sio miili yao. Wanataka wampe Mungu pesa zao, wampe Mungu chochote kile, lakini miili wabaki nayo, waitumie kwa jinsi wanavyotaka. Mungu anasema hapana, hiyo sio ibada ya maana. Na wahubiri wao ndicho wanachowahubiri. Leteni sadaka ile nzuri ya kumpendeza Bwana. Mtafuta sadaka kale kanakompendeza, kazuri ka kuficha, kalete. Na sicho Mungu anachosema, anasema itoeni miili yenu. Mungu anataka tutoe miili yetu. Hicho tu. Hivi vitu vingine anasema pale ilipo roho yako
na hazina yako ndipo itakapokuwa. Kwa lugha nyingine tukishatoa miili yetu. Kutoa miili ni kufanya nini? Ni kama hivi. Umetoka nyumbani umeacha kitanda chako na sasa hivi Dar es Salaam kuna kibaridi. Sio kidogo tu. Unaamka, unauchukua ule mwili unakuja kusikiliza sauti ya Mungu. Hiyo ndio ibada ya kwanza. Makanisa yako radhi mtu hata akiwezekana kama wana uwezo wa kutuma kwa M-Pesa. Pesa. Wanaona sawa. Yaani hasa wanachotaka waone pesa yao. Ndicho makanisa yanacholenga. Mengi tu. Unaweza kwenda kwenye kanisa unakuta hata sadaka hazipungui 6. Kuna si ya ujenzi, si ya amani, ya upendo, si ya mchungaji, mtoto anaenda kusoma. Upuuzi mwingi. Mungu anasema hapana. Toeni miili yenu tu. Toeni miili. Siku nyingine Mungu atatutaka tutoe miili yetu labda ni Jumamosi tupeleke injili. Mungu anasema agizo kuu la kanisa ni kupeleka injili na kuwahubiria, kuwafundisha watu wote habari za Yesu Kristo na kuwapa wokovu. Na huwezi kutuma fedha. Unachotuma ni miili. Kwa hiyo anasema itoeni miili yenu. Ni mstari muhimu sana. Mlango wa 12 wa Warumi 1 na 2 Mungu anatutaka tutoe miili. Miili yetu tunaitoa katika nini? Katika kusikia. Ni pamoja na kuitoa kwa ajili ya usafi na utakatifu. Huwezi ukasema kwamba mtu anaishi maisha ya uchafu, ya ukahaba, ya uzinzi, hata ndani ya ndoa. Alafu niambia kwamba ule mwili umempa Mungu. Inawezekana? Hapana. Mungu anataka tuwe na miili misafi. Na hivyo vitu vyote sio kusema kwamba ni vitu vigumu. Hapana. Anaenda mbele mstari wa pili anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Dunia hii ina mifumo yake. Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 4 mstari wa 4. Twende pale. Wakorintho wa pili 4:4 Biblia inasema hivi. Anasema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini. Mungu wa dunia hii. Dunia hii ina Mungu wake. Biblia ndio inasema dunia imeumbwa na Mungu. Dunia ni mali ya Mungu, lakini inaongozwa na Mungu wa dunia hii, akimaanisha shetani. Sasa Paulo anatukumbusha, anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Leo hii fashion zozote za kimavazi, fashion za nywele, fashion za maisha, nyimbo, vitu mbalimbali vinatoka duniani vinaingia kanisani. Leo hii kanisani watu wanaimba kama anavyoimba Diamond. Leo hii kanisani watu wanavaa kama anavyovaa siji wasanii, siji ndio wanajiita siji kioo cha jamii. Hakuna hiyo jamii. Kioo cha Mkristo ni Kristo. Paulo anasema katika Wakorintho wa kwanza 11:1. Anasema nifuateni mimi kama mimi nami ninavyomfuata Kristo. Kioo chetu ni Kristo. Na unavyosema mimi ni Mkristo, maana yake ni mtu ambaye anamlanda Kristo. Lakini leo hii ikitoka ka fashion sijui sasa hivi unaenda mpaka makanisani unakuta si ni wachungaji si kabila gani wale wanajiita. Unaweza kukuta ikitoka fashion sijui ya kikoti kinakuja kina alama kina mizunguko sijui kama nyoka naye anaenda anaiga hicho. Biblia inasema hivi msifatishe namna ya dunia hii bali kinyume chake sasa. Badala yake mgeuzwe kwa kufanywa upya wa nia zenu mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu. Mungu anataka tuwe na mapenzi ya Mungu. Tuyajue. Mapenzi ya Mungu ni kitu cha kwanza sema watu wote wafikirie wokovu. Anasema katika kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa 3 pale. Petro wa pili 3.
Watu Petro wa 2:3-8. Anasema watu wote waufikirie wokovu, mapenzi ya Mungu. Lakini pia anasema msiifuatishe dunia hii, msifanane na dunia hii. Leo hii huwezi ukaona tofauti ya Mkristo na mtu asiyekuwa Mkristo katika namna zozote zile. Kauli zao, uvaaji wao. Hii ya nini ya kujipodoa. Unakuta binti wa Kikristo kajipodoa hana tofauti kabisa na kahaba. Ndiyo sio? Ipo. Kijana anavaa hana tofauti kabisa na mtu ambaye hajawahi kusikia habari za Mungu. Lakini Biblia inasema hivi, miili yetu tuitoe iwe ni dhabihu. Iwe dhabihu ni kitu ambacho kutoa dhabihu ni kitu ambacho unakitoa kinakuwa sio cha kwako, unakitoa bure, kinaenda kufanya matumizi, kinaenda kwa mtu mwingine. Tumpe Mungu miili yetu ili kusudi tuongoze. Hivi ni vigumu sana kuvaa nguo zenye kufunika mwili bila kuonyesha maungo ya mtu. Ni kazi ngumu sana. Lakini Wakristo ndicho wanachofanya. Wakristo ndicho wanachofanya. Haya, kati ya Mkristo na Muislamu nani anavaa kwa kujisitiri zaidi? Tuseme wote kwa sauti. Mungu anapenda watu waliojisitiri au anapenda watu walio uchi? Mungu anapenda waliojisitiri. Je, tunahubiri kwamba Waislamu sasa ndio wanaenda mbinguni? Hapana. Mavazi hayaweza kapeleka mtu mbinguni. Hata siku moja. Uvaaji mzuri. Maisha ya kiasi. Tutakuja kuona anasema msinie makuu kupita kiwango mlichoamriwa. Maisha ya mpendezayo Mungu ya mwilini yanatupa amani na Mungu wetu. Yanatupa amani katika mioyo yetu. Yanatupa maisha marefu. Lakini kitu kinachotupa maisha ya uzima wa milele ni kimoja tu. Amini jina la Yesu Kristo moyoni, kiri kwa kinywa, wewe utaokoka. Na ni wokovu wa milele. Mungu amerahisisha. Ingekuwa ni matendo mazuri yanayotupeleka mbinguni, hakuna mtu ambaye hata mmoja ambaye angeweza kufika mbinguni. Lakini Mungu anataka matendo yetu mazuri yawe ni ushuhuda kwamba kweli Mungu ametuokoa bure. Mungu ametuokoa bure. Na hatua nini kutoka katika akili zetu? Tunasoma katika Biblia. Na msingi mzuri wa Mkristo mmoja, jambo la msingi wa Mkristo ni kule kujua kwamba neno la Mungu likisema hivi, halafu kuna mbadala wake umetoka popote pale. Aidha umeusikia na mwanasiasa kausema, au umeona kwenye TV, au ni fashion iliyozoeleka. Unajua hakuna hata kitu kibaya. Kwa mfano, nitoe mfano. Hata maneno tunayoongea. Duniani kuna fashion za maneno, unaweza kusikia juzi kulikuwa kuna msemo unasikia sijui anatumia neno sijui kama yote. Si kitu kama nani anajua, anaweza kanieleza. Nilisikia ili pita. Unakuta kuna kameanzia duniani na Wakristo ndio maneno yao. Sawa. Wakati mwingine maneno mengine yale huwezi kujua umetoka wapi. Sio dhambi ya moja kwa moja, lakini inakataa, haiendi vizuri na neno la Mungu anasema msifuatishe namna ya dunia. Yaani jinsi wanavyoongea, jinsi wanavyovaa, jinsi wanavyonia, jinsi wanavyo tamaa ya mioyo yao. Biblia Daudi anasema shauku yangu ni kuyatenda mapenzi ya Mungu. Duniani tutaishi, tutafanya kazi, na Mungu anataka tufanye kazi, lakini kwa kiasi kikubwa dunia ituige, sio sisi kuiga. Unaweza kuwa ni binti ukavaa nguo, unaenda kwa fundi ukamwambia nishonee hivi na hivi, nitose hivi na hivi, watu wanasema asa yule binti bwana. Watu wakasema, wanaanza kuuliza umeshonea wapi. Lakini sio unaenda unamuona sharobaro kahaba, dada umeshonea, unafanana, wewe unamuiga yeye. Anasema hapana. Sivyo hivyo. Mtu ni katika Yohana wa kwanza. Mlango wa 2. Hii ni fundisho kubwa. Hili ingeweza kuwa hata somo la kujitegemea, lakini Yohana wa kwanza 2:15 pale anasema hivi. Yohana wa kwanza. Sisi kwa kweli tunajitahidi kusoma maandiko mengi, na ndicho Mkristo anachotaka kufanya. Tumsikilize Mungu kwa kiasi kikubwa, tuepuke kusikiliza mawazo ya wanadamu. Yohana wa kwanza
2 mlango wa 2 mstari wa 15 anasema hivi, msipende dunia wala mambo yaliomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Leo Wakristo hawampendi Baba kwa mstari huu. Kwa sababu wanaipenda dunia, wanapenda fashion za dunia. Anasema wala mambo yaliomo katika dunia. Katika dunia kuna nini? Kuna vitu vya namna hiyo tunavyoviongelea. Ndivyo watu wanataka. Yaani mtu akimwona mtu sijui Miss Tanzania sijui amevaa hiki na yeye anataka fanane. Yaani Mkristo. Ukiangalia lile vazi ni utupu. Ni uchi. Hakuna sababu sana ya kuifanania dunia. Kwa hiyo Mungu anasema hatutaki kwamba tutoke katika dunia sisi. Kuna vitu tutakuwa na dunia. Tutapanda gari moja na watu wa dunia. Tutafanya kazi moja ofisini na watu wa dunia, tutakula pamoja, tutashirikiana katika mambo mengi, tutakuwa na mikutano na vikao pamoja. Lakini inapokuja na hivyo vitu vyote havina uhusiano na dhambi, lakini inapokuja kuitumia miili yetu kutenda dhambi, lazima sasa tuikwepe dunia ili kusudi dunia ijifunze kutoka. Biblia inasema katika Mathayo 5:13 na 10 inasema ninyi ni chumvi ya dunia. Kati ya chakula upike nyama safi, tamu kabisa. Safi. Roast. Si ndio? Usipoweka chumvi, ile roast tamu sana, haina ladha na utamu wake wote. Mungu anasema ninyi ni chumvi ya dunia. Yaani sisi tunatakiwa ndio tuwe chumvi ya dunia. Sasa kati ya ile nyama na ile chumvi, yupi anampa mwingine ladha? Chumvi. Anasema ninyi ni nuru ya dunia. Anasema matendo yenu yamulike, watu wayaone, wajifunze, wamtukuze Baba yenu wa mbinguni. Tunasema unahubiri injili iliyopitwa na wakati. Na hubiri Biblia. Nahubiri Biblia. Peke yake. Na hatuhubiri kitu ambacho hakipo, kisichowezekana, hapana. Watu wanapenda sana kuisikiliza muziki ya dunia. Sana. Muziki ya dunia 99 nukta kadhaa ni mambo ya uzinzi na uasherati, wanaita mapenzi kwa lugha yao wao. Uongo kweli. Uongo kweli. Kweli mtupu. Yaani ni tamaa tu. Na mingine imeenda mpaka hata wanaojiita si watu waimbaji wa Mungu, si gospel, si vitu gani. Na wanaimba hivyo hivyo. Nimekwenda Muhimbili, siji daktari ananipenda. Kuna mtu anaimba huo wimbo, nikumbushe ni nani wapenzi wa nyimbo za gospel. Puzi ule. Anaitwa nani mnikumbushe? Bahati Bukuku. Kama ananisikia nisikie nimemsema. Unaenda kufundisha watu uzinzi kwa jina la gospel. Hapana. Sivyo hivyo. Hivi maneno haya nayoongea angekuwa ni Yesu anahubiri, angesema ole wako mpumbavu, mnafiki. Ndio maneno anayotumia. Mimi sina hiyo, labda sina uwezo huo. Lakini sitasifia basi. Siwezi nikasifia. Nitakemea. Lakini unasikia mimi ndio kawimbo nako kapenda kale kawimbo kwa Bahati Bukuku kale. Mimi na Muhimbili mimi hiyo. Kama ili kutokea umeenda Muhimbili wewe Bahati Bukuku, imba wimbo wa kukemea. Sio wimbo wa kuchangamsha watu sasa mimi nifanye nini? Na mgonjwa wangu anakufa basi inabidi kama nikufa afya. Anasema iwapo jicho lako likikosesha, anasema Yesu mwenyewe anahubiri. Kama jicho lako ndio linalokosesha, lingoe. Anasema ni mara 100 kuingia katika ufalme wa mbinguni ukiwa chongo kuliko kutupa katika jehanamu ya moto. Ni maneno ya Yesu, ni ya kwangu. Anasema mkono wako kama unakosesha ukate. Alichokuwa anamaanisha anasema nini? Kama chochote kikitokea kinataka kukutenga na upendo wa Mungu, kikupeleka katika dhambi, uwe tayari kupata hasara kwa hicho. Yule alikuwa haimbi kwa sababu yalimputa. Alikuwa tu anastimulate watu wafanye hivyo.
Alafu kesho na kesho kutwa unakuta Wakristo ndio wachafu, unatafuta chanzo ni nyimbo walizosikiliza kwenye gospel zao. Lazima usifananie dunia. Tulikuwa tunasoma katika Yohana wa kwanza mlango wa 2:15 tumemaliza tusome 16 anasema maana anaeleza sasa vitu vilivyoko duniani. Huku anasema msifananie dunia. Tumeona katika Warumi 12:2 pale. Tusifananie dunia. Yohana anakuja kutuambia kitu kilichoko duniani kama tuifanania dunia tufanana na kitu gani. Anasema katika mlango wa 2 Yohana wa 2 mstari wa 16 anasema maana kilichomo duniani yaani tamaa ya mwili. Duniani kuna kutamani. Na tamaa ya macho. Hilo linawapata sana wanaume. Ukisoma katika kitabu cha Ayubu mlango wa 31 mstari wa kwanza Ayubu anasema nimefanya maagano na macho yangu. Nitamtazamaje mwanamke? Kwa lengo la tamaa lakini. Of course mkutana barabarani usipomtazama sasa hata kusalimiana mtasalimiana. Lakini vile vile akina mama wanawake si kusema kwamba macho yako salama, habari yako yaani wana tamaa ya vitu, mali vitu. Yaani akiona nguo imetundikwa pale anatamani angeweza hata kufanyaje kwa gharama yote ile atoe chochote aipate ile nguo. Hilo ni tatizo. Lazima tujifunze kuridhika. Biblia inasema kuridhika na utaua utakatifu kwa faa sana. Hii dunia ina vitu vingi uwezo kumaliza vyote. Kwa vijana na wanaume na mimi wote, hii dunia ina wanawake wazuri wengi. Huwezi kuwagusa wote. Hii dunia kwa akina mama wanaopenda vitu ina magauni mengi sana na masketi na masuruali wanaovaa masuruali. Biblia inasema mwanamke asivae suruali by the way. Lakini nayo wanaitamani. Biblia inasema na hakuna ilipokuja kubadilisha akasema sasa avae hapana. Ilisema katika mlango wa 22 mstari wa 5 Kumbukumbu la Torati anasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume na mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke. Yaani kwa mfano mwanaume asivae sketi. Biblia inazuia. Anasema duniani kuna tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima. Wewe niambieni kiburi cha uzima kimeanzia wapi? Sasa hivi kuna kiburi kibaya sana cha uzima kiko Facebook. Facebook na nyingine inaitwa Instagram. Hiyo sijawahi hata kuifungua. Lakini naisikia kila siku. Facebook. Kwa sababu mimi naitumia Facebook sana. Nahubiri pale pia. Napata taarifa pale. Lakini kiburi cha uzima kiko pale. Mtu anaenda kwa siku anaweza akarusha picha 3 akiwa anaonyesha wengine mpaka anageuka nyuma kabisa. Kina mama. Ikusudi muone tu. Mwingine tunakuta afanye hivi. Ni kiburi kile. Nioneni kwani umeweka nini katika huo uzuri? Na yamkini wengine wakuta ni wabaya kimsingi. Ni kimsingi wanaona wengine wabaya. Hakuna kitu kibaya mtu kujidhani mzuri wakati mbaya. Okay. Kwa Mungu watu wote wameumbwa kwa makusudi. Watu wote kimsingi kwa Mungu ni wazuri. Kibisa Mungu kila mtu kwa Mungu ni mzuri. Ameumbwa kwa makusudi ya Mungu, ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Hakuna wengine wanasema hawa nimeumbwa kwa mfano wa Mungu, hawa nimeumbwa kwa mfano wa kitu kingine. Hapana. Biblia inasema Mungu akamuumba mwanadamu kwa mfano wake. Hem turudi tena katika pale tulipokuwa somo la leo. Tuko kwenye kitabu cha Warumi mlango wa 12. Na tunaendelea. Anasema sasa mstari ule wa 2 anamalizia anasema mpate kujua. Anasema mfanywe upya nia zenu. Unajua maana yake ni nini? Ni kwa tufanye upya nia zetu maana yake nini? Ni kwamba kuna namna fulani unaweza kuwa umepotoka, ukawa unajua hiki kitu umefundishwa na marafiki na nini, una dunia. Baadaye unakuwa kama mwana mpotevu unasema hapana nilikosea. Unakuwa kama mwana mpotevu. Pale na ndani katika Luka 10 na kama sio 17 actually. Kwa nafikiri 15 anasema alipokumbuka akageuka anasema mfanye upya nia zenu kama umepotea katika hii umepotea katika hili unageuka unasema hapana mimi nafanya upya nia zangu
Ninaangalia navaaje, ninaangalia nanena nini, naangalia na hekima gani mbele ya Mungu, na mtii Mungu kwa viungo vyangu, kwa mwili wetu, kwa miili yetu. Mstari wa 3 wanaendelea nitaisoma mingi kwa pamoja. Anasema kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Leo hii twende kwenye dunia, twende kwenye makanisa. Watu wanafundishwa kunia mambo ya kiasi au kunia zaidi. Ni kunia zaidi. Lakini imepingana na Mungu. Sasa tumamini Mungu. Tumamini Mungu au tumamini dunia? Wewe lazima uweke nia kubwa sana. Uweke mipango mizito. Biblia inasema hapana. Anasema mnie kwa kiasi. Yale mambo yanayompendeza Mungu. Na mara nyingi mambo mengi hatujipi sisi. Mungu ndiye anayetupa. Kwa hiyo Biblia inasema apendaye fedha hatapata fedha. Unaweza kusema ngoja ninie nipate mabilioni, lakini anayetoa sio wewe, ni Mungu. Kwa hiyo unaweza ukania kiasi, Mungu akakupa zaidi. Biblia inasema alikuwa na mtu au kwenye harusi au kwenye karamu, usikae katika kiti cha mbele, bali nenda kae katika kiti cha nyuma, ili kusudi atakapokuja aseme rafiki toka kule njoo ukae huku. Mimi naamini katika kama hivi tulivyokaa, kila mtu nafasi aliyokaa inamfaa. Sio kwamba watu wote wanaweza kukaa mbele, lakini anachotaka kumaanisha ni kwamba labda kwenye harusi kuna watu wa mbele wanaweza kuwa wanahudumiwa kabla. Kwa mfano kwenye ndege first class au alafu business class au ile common class ya watu wote economy, wa kwanza kabisa ndo wanaanza kupewa chakula. Alafu wanafuata hawa business, alafu wanakuja hawa chakalamu wa kawaida. Ukikutana nao wameshuka, kumbe ametoka alikula wa mwisho. Lakini unaona huyu ametoka majuu huyu. Kumbe kula alikuwa wa mwisho. Picha yake ni nini? Picha yake ni kwamba Mungu anasema tusinie sana makuu. Sasa hivi dunia inatufundisha ama kanisa nia mipango mizito. Lakini nia yako na nia ya Mungu zisipofanana ni hasara kwangu na wewe. Nia ya Mungu ndio kubwa. Mungu anakuambia ukialikwa na mtu kaa kiti cha nyuma ili kusudi yeye akuinue. Lakini dunia inakwambia na makanisa. Kwa sababu makanisa yanaifanania dunia, yanahubiri mambo ya dunia. Yanakwambia nia mabembe. Unataka kupanga kuwa na kajumba kamoja, nia nyumba 50. Hata kama ni kulazimika kula rushwa, kula tu. Nia 50. Ndio makanisa yanachofundisha. Na ndio sababu tunapotea. Na tunapotea kweli kweli. Sana. Anaendelea mstari wa 4, anasema kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja, vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema tuliyopewa, ikiwa unabii tutoe unabii kwa kadri ya imani, ikiwa huduma tuwemo katika huduma yetu, kwenye kufundisha katika kufundisha kweli kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake. Ninaendelea na mango mstari wa 8. Mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Mpaka mstari wa 8 hoja ni moja pale. Anasema tusinie, anasema ni kama viungo. Kwa mfano miguu inabeba mwili. Anatoa mfano kwamba Mkristo ndani ya kanisa, ndani ya jamii ni kama kiungo kwa mwili wa Kristo na kwa mwenzake. Kwa mfano jicho linafanya kazi ya kusaidia mguu kuona, mguu usije ukakanyaga pabaya. Usije ukajikwaa. Lakini mguu uko chini umebeba mwili. Mguu ungeweza kusema hapana, sasa ni zamu yangu kukaa kichwani sasa. Nimezidi. Kila siku mimi ndo nakanyaga matope bwana. Hapana. Mungu anasema katika na viungo vyote anasema ni sawa. Kwa sababu vyote vina makusudi. Sisi tukiwa Wakristo, huyu anayehubiri na kuhakikishia hana chochote alichomzidi yule aliyekaa pale anasikiliza. Hakuna. Kichwa watu naamini kwamba labda ndio kiungo muhimu. Aya, toa shingo na kuvitupa, kichwa kina kazi? Hapana.
Hapana. Na anasema vile viungo vilivyo vidhaifu. Actually wakati mwingine kuchunguza na umefanya kazi muhimu sana. Kwa mfano huko tumboni kuna kiungo fulani kanaitwa kongosho. Hako ndiko kanazosumbua kisukari cha dunia. Ni kadogo kweli ukikaangalia kama mafuta tu. Ni kadogo lakini ndiko kana control sukari ya mwili. Ukisikia mtu ana kisukari, hako jamaa hakako sawa. Ni kadogo kweli kweli. Kwa hiyo ukiangalia magonjwa yanayotokana na hako mjamaa kakiwa kamekorofisha na magonjwa yanayotokana na miguu mikubwa tu, haka jamaa kanasumbua zaidi. Ndio kasababisha ugonjwa wa kisukari ambao unaitesa dunia. Kanaitwa kongosho au pancreas. Unasema sasa huku unaanza kufundisha biolojia au anatumia mwili? Hapana. Ninasoma visoma hapa, anasema viungo. Anasema kwa mfano anaendelea mbele anasema tutakuja kuona huko mbele kwenye misali mingine anauliza anasema kama jicho lingekuwa linasema mimi labda ni muhimu. Watu wengine wanafikiri labda macho ndio muhimu. Sawa ni muhimu kwa sababu ni kiungo ambacho kinasaidia kuhusiana na mazingira. Lakini mtu akikosa macho hafi. Haweza kafa. Ila mtu akikosa akamjamaa anaondoka. Lakini ukitafuta macho bwana, macho kiungo, yani katika binadamu kiungo cha macho bwana ni muhimu sana. Kuna kajamaa kako hapo. Kuna kingine kako juu ya ini. Kanaitwa gallbladder. Kakikorofisha unakuta mtu amepata ugonjwa wa njano. Wa manjano. Kakivuruga tu kale kajamaa mwili umeondoka. Sasa Mungu anachosema tusifikiri kwamba labda huyu mtoto mdogo aliyeka hapa sio muhimu katika kanisa. Ndio sababu tunapokuwa hapa lazima tujichukulie kwamba tuna thamani sawa mbele za Mungu. Na kila mtu nafasi aliyo nayo aishi vizuri. Unajua kuna viungo kuna kazi nyingine za mwili ni za viungo vyote. Kwa mfano kuona ni kazi ya jicho tu peke yake. Lakini kwa mfano balance ya mwili miguu inafanya na mikono. Kwa mfano ukitaka kuanguka mikono inafanya hivyo. Inatafuta balance. Kuna kazi za kanisa nyingine ni za wote. Kwa mfano kupeleka injili. Mungu anasema enendeni ulimwenguni kote, hajasema baadhi yenu. Kule kupeleka injili ukawapelekea watu injili ni ya wote. Lakini kuna vitu vingine ambavyo ni karama maalum kama za macho za kuona mtu mwingine anaweza kufanya. Kwa mfano unaweza kukuta karama labda labda ya kuhubiri. Biblia inasema simpi mwanamke kazi ya kuhubiri. Hiyo sasa inakuwa kama macho ambayo kazi yake ni maalum, hakuna mwingine anaweza kuifanya. Kuhubiri ni Biblia inasema ni kazi ya mwanaume. Sasa kwa mtu ambaye labda hajawahi kusoma sana Biblia anaweza kusema si hili kanisa bwana hili. Mbona kama watu wakivunja sheria ya Mungu usiwe mwepeswa kuivunja. Hem tuende katika kitabu cha Timotheo wa pili, Timotheo wa kwanza samani. Timotheo wa kwanza mlango ule wa na Mungu akisema neno amesema. Usije ukasema kwamba hapa alisema fulani lakini na hisa alikuwa hamaanisha hapana. Mungu akisema simpi mwanamke mamlaka ya kufundisha amesema hivyo. Utasema mbona sasa kuna wengine wanahubiri? Okay, Mungu mbona amesema watu wasizini? Watu mbona wako wanaozini? Unasema sasa Mungu ngoja na mimi nikafanye hivyo. Hapana. Mungu kama kuna makanisa yanafanya hivyo, yanafanya kwa sababu yameamua kukaidi. Lakini Mungu hajasema. Timotheo wa pili mlango wa pili, Timotheo wa kwanza samani naenda haraka. Timotheo wa kwanza mlango wa pili mstari ule wa 12 Biblia inasema hivi. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume bali awe katika utulivu. Hivi watu wanasema sisi kanisa la fulani tu mama mchungaji leo ndio yuko anafundisha. Wanakuwa wamepata wapi mamlaka? Kwa nini wameamua kuvunja sheria ya Mungu? Nani amewapa mamlaka ya kuvunja hii sheria? Na hakuna sehemu nyingine
atatafuta maneno, sijui Biblia inasema wanaume na wanawake ni sawa. Kuwa sawa hakuna maana kwamba watu wanafanya sawa. Watanzania wote tuko sawa. Biblia inasema binadamu wote ni sawa, lakini wengine ni madaktari, wengine ni wanajeshi. Haina maana kwamba watu wote wachukue mitutu wakapigane siku vita. Hapana. Anaposema ni sawa, anamaanisha kwamba kila mtu katika nafasi yake ana thamani sawa mbele ya Mungu. Hiyo ni kweli. Lakini kwa habari ya majukumu, kuna hao walioambia wafanye hiki na ambao wafanye hiki na wengine wafanye hiki. Ni kama Mungu anasema watu wakiwa wakubwa, Mungu anasema ni wazazi, lakini sio wote wanaotoa mtoto tumboni. Mwingine anakuwa mzazi kwa maana amembeba tumboni. Kwa hiyo tujue hilo. Tuendelee na mstari wa 10, tutulie. Tuendelee mstari wa 10, anasema hivi. Kwa hiyo hoja ya kwanza tumeimaliza. Hoja ya kwanza tumeona kwamba miili yetu tuitumie kwa makusudi ya Mungu na tusifanane dunia. Hoja ya pili, binadamu wote ni sawa, kanisani watu wote tuko sawa, kila mtu katika nafasi yake na ndivyo Mungu anavyotaka iwe. Lakini kuna makanisa mengine unakuta hata viti vyao, unaenda kwenye kanisa unakuta kiti maalum sijui kimepangwa na kimewekwa alama kama za viti vya Queen wa Uingereza. Hiki ni cha mchungaji. Vitu yani na heshima zisizo, hapana. Hiyo sio sawa. Hiyo sio sawa. Yesu anasema yeyote anayetaka kuwa mkuu katikati yenu awe mtumishi. Ndiyo Biblia inachosema. Anasema, "Je, mimi si mwalimu wenu, lakini nimekuwa katikati yenu kama mtumishi wenu." Haina maana kwamba sasa tunachotaka kusema ni ile thamani, ile kumheshimu kiongozi wako ni kitu kizuri. Lakini sio katika vitu vilivyotengenezwa kwa ngazi na mipangilio, sio kuna baba askofu, sio kuna mkuu, sio nini. Hapana, Mungu hajasema hivyo. Lakini kuheshimiana Mungu ameweka. Hata Yesu alikuwa mtumishi wao, lakini walikuwa wanamheshimu. Akitokeza walikuwa wanatulia, ndio wanauliza wanasema mlikuwa mnasema nini? Ndio wanatokeza wajanja kina Petro anasema mzee tulikuwa tunasema hiki na hiki. Kwa sababu walikuwa wanamuogopa pia. Pia kuna hofu fulani ya Mungu. Lakini haizuii watu kuwa sawa, kuwa na thamani sawa, kuwa na mbele za Mungu tuko sawa. Mstari wa 10 watu wazee wa 9 wanasema pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu mkiambatana na lililo jema, kwa pendo la udugu. Mstari wa 10, mpendane ninyi kwa ninyi kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu kwa bidii, si walegevu. Anasema, angalia, anaongelea upendo. Upendo, kwanza upendo, maana kamili ya upendo ni Yesu Kristo, ni Mungu. Anasema Mungu ni pendo. Upendo mkuu kuliko yote, Biblia inasema katika Yohana 15 mstari wa 15 anasema hakuna pendo kuu kuliko hili la mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake, kwa ajili ya dunia watu waokoke. Lakini Mungu anasema katika maisha ya kila siku upendo, anasema pendo lisiwe la kinafiki. Leo hii dunia nzima watu wanahubiri upendo wa mdomoni wa kinafiki. Ndio sababu Mungu ananiunganisha pale mstari wa 9 anasema pendo lisiwe la kinafiki. Leo dunia, kwa sababu dunia haitaki kumfanania Mungu, inaenda inajitengenezea formula tofauti ya upendo ambayo ni la kinafiki, kinyume na neno la Mungu. Mtu anakuja anasema jamani nawapenda wote. Jamani nawapenda hata usiowajua. Sawa. Huwezi kusema unawachukia ndio. Lakini Biblia anasema pale anaunganisha. Kwanza tujue upendo wa kweli huchukia. Huwezi ukapenda mazao usipochukia magugu. Unaingia shambani unaambia mimea yote na mazao na magugu vyote na vipendeni. Utapalilia saa ngapi sasa? Utapalilia saa ngapi? Upendo halisi. Mungu anapenda dhambi, anachukia dhambi.
Mungu anachukia sana dhambi, ndio sababu ataiadhibu kuliko shetani anavyoumiza watu. Ndio sababu adhabu ya Mungu ni kubwa zaidi. Lakini Mungu upendo, yani kiasi cha upendo mtu alicho nacho ndicho kipimo cha chuki alicho nacho dhidi ya uovu. Na anasema ndio anasema pale, anasema pendo sio la kinafiki. Hiyo inawapenda wote. Pendo la unafiki nini? Ndilo ambalo halichagui hata kitu kilicho. Kwa mfano mtu siku hizi mnasikia kuna wachungaji sio wanabaka watoto wao. Wako wanakuwa makanisani. Na wapenda wote na unayembaka mtoto wako. Biblia hapana. Twende of course tutaenda kule baadaye kwenye Zaburi ya 139. Lakini Mungu anachotaka kusema vile vitu kama tuwe kama Mungu. Mungu alikuwa anawachukia Mafarisayo, alikuwa anawapenda. Anawachukia, anasema ole. Okay, kwa mfano mlango wa 23 wa kitabu cha Mathayo, sura yote Yesu anaanza kusema ole wenu Mafarisayo wanafiki. Hilo ilikuwa ni kauli ya upendo na wapenda wote Mafarisayo. Ole wenu Mafarisayo wanafiki, mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa. Alikuwa anawapenda sana makaburi yaliyopakwa chokaa? Hapana, ndio upendo wa uongo wa makanisani. Humo kunazaliwa ndoa za uongo ambazo hazina msingi wa upendo. Zinakufa. Kwa sababu watu hawakuchukia dhambi. Mtu anayependa lazima achukie upendo. Na hilo ndio somo nitakuja kufundisha. Upendo wa kweli huchukia. Na naomba nieleweke kwa sababu ni somo gumu kidogo, kwa sababu somo la upendo ni somo zito. Tushakugusa lakini tutarudia. Mungu anasema wapendeni adui zenu. Ni vizuri. Adui zetu. Wapendeni adui zetu. Anasema twende mbele, anasema mstari ule wa 17 anasema msimlipe mtu ovu kwa ovu. Naomba sisi tulioko hapa, upendo wa kwanza ni kujifunza kuwapenda adui zetu. Lakini sio kuwapenda watenda dhambi, sana ni ili kusudi watie nguvu waendelee katika dhambi zao. Wakemee. Mtu anapokuwa ni adui yangu mimi. Sawa? Ni adui yangu. Kwani mtu ambaye ni adui yangu unaweza kusema ni mtu mdhambi? Hapana, tumekorofishana labda kwa kauli. Labda mimi ndio nimemkosea. Kwa hiyo Mungu anatufundisha kuwapenda adui zetu. Anasema tena waombeeni wanaowatesa. Na Biblia inasema kabla tuende kwenye Biblia, uzoefu unaonyesha kwamba yule mtu ambaye mlikuwa hampatani, uliokuwa unaona mbaya, uliokuwa unaona kama hakufai, baada ya muda kimsingi ndio anakuja kuwa rafiki yako sana. Ndiyo sio? Yes. Wewe uende kwa mfano watoto wanaosoma shule na mtoto anahamia shule fulani. Unaenda siku ya kwanza ukutana na rafiki yako mmoja, anakufa na karamu na kila kitu anakuonyesha mazingira, unasema una rafiki. Unamwona mwingine anakuangalia hivi na nini? Unasema yule tayari ashakuwa adui hivi. Baada ya muda mfupi mkaa pamoja. Mwingine unamkuta labda hana hata labda hana kidevu, unakuta na mdomo hauna kidevu, unaona huyu mbaya, yani humtakitaki na unataka kama mfanya adui. Anasema hapana, hao wote wapende. Hawana dhambi. Ni kwamba tu hamja husiana vizuri. Ila baada ya muda sasa rafiki yako atakuwa yule ambaye ulikuwa unafikiri ni adui yako. Mara nyingi sana. Unaweza kukutana na mtu hata mtaani ukaona ikatokea siku moja tu mkasalimiana, baada ya hapo ile salamu mkawa marafiki wa kudumu. Ndio sio? Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo Mungu anataka tuwe kwa sababu, lakini Mungu hataki tuwe marafiki wa adui za Mungu. Twende katika Zaburi ya 139. Na mistari mingi lakini nitumie tu Zaburi ya 139 peke yake kwa sababu hatuwezi kusoma kila kitu ndani ya siku moja. Mingine tunasoma siku. Twende Zaburi ya 100. Na ndio tunaposhindwa kumsikiliza Mungu kwa namna tofauti ndio tunatoka hatuelewi. Biblia inasema tukiwa tunatafuta Zaburi ya 139, ukisoma katika Mathayo 13:19 pale, anasema hivi: mtu akisikia neno la Mungu, anaenda kanisani asikia maneno ya Mungu, asilielewe vizuri. Anasema anakuja yule mwovu analinyofoa.
Anasema hali ya yule mtu aliyekuwa sikia lakini hakuelewa, shetani akalichukua. Anasema hali yake inakuwa mbaya kuliko mwanzo. Kwa hiyo ndio sababu tunalenga tukisoma neno la Mungu, tulithibitishwe kwa maandiko, tutoke tumeelewa bila mashaka. Mungu akisema usitie mashaka, sitatia mashaka pia. Zaburi ya 139 mstari ule wa tuanze na mstari wa 19, Biblia inasema hivi. Daudi anasema akiwa anaongozwa na Roho. Yesu anaitwa Daudi, anaitwa mwana wa Daudi. Japo anauliza anasema ni mwana wa Daudi katika mwili lakini katika roho Daudi ni mjukuu wake wa baadaye sana. Mstari wa 19 Zaburi ya 139 Biblia inasema Mungu, laiti ungewafisha waovu. Amesema ungewafisha maadui zangu. Hapana, adui zako waombe. Lakini waovu. Laiti ungewafisha waovu. Enyi watu wa Adamu, ondokeni kwangu. Mstari wa 20 anasema kwa maana wakuasi kwa ubaya, adui zako wakutaja jina lako bure. Mstari wa 21 anasema je, Bwana, nisiwachukie wanaokuchukia, nisikihirike nao wakuasio wewe. Mungu anatutaka tuwe adui za Mungu. Adui za adui wa Mungu. Samahani. Adui za adui wa Mungu. Anasema je, Mungu, mstari wa 21, je, Bwana, nisiwachukie wanaokuchukia? Mimi nawachukia manabii wa uongo. Wako wengi Dar es Salaam hii. Yesu alikuwa anawachukia Mafarisayo. Anasema ole wenu Mafarisayo wanafiki. Mnazunguka baharini na nchi kavu kumtafuta mwongofu mmoja, na mkisha mpata mnamfanya mwana wa jehanamu mara mbili kuliko ninyi. Maneno hayo sio ya urafiki hata kidogo. Na wameumbwa na yeye. Kwa sababu walikuwa adui wa kweli ya Mungu. Walikuwa wanajihesabia haki. Walikataa wokovu wa Yesu Kristo. Wamejaa kwenye makanisa mpaka leo. Makanisa wanaamini katika wokovu unaotokana labda na rozari. Hawamwamini Yesu Kristo. Wanaamini vitu vyote kutoa Yesu Kristo. Yesu amemweka kama nyongeza. Daudi anasema, je, Bwana, nisiwachukie wanaokuchukia? Unaweza kusema sasa, mbona unaonekana unahubiri ambavyo sikutegemea? Nahubiri kama Yesu Kristo na sijafikia kiwango chake, na sitaka nifikie, kwa sababu twende wote katika kitabu cha Mathayo. Mathayo 23, Yesu anahubiri mwenyewe. Tuanzie na mstari ule wa 13. Biblia inasema hivi: ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki. Yesu anahubiri vizuri, anawaambia hayo ni maneno ya kuwapenda. Mstari wa 14, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki. Aya, amerudia mstari uliofuata. Amewapenda sana. Yesu anaendelea mstari wa 15, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki. Amewapenda. Anaenda mstari wa 16, ole wenu viongozi vipofu ninyi msemao mtu. Amewapenda hao viongozi vipofu. Tunaenda mstari wa 23, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki. Na wapenda wote wanafiki. Hapana, Yesu hajawapenda wote. Sasa ukiona unahubiri tofauti na Yesu, ujue una kanisa lako, sio la Yesu Kristo. Ukiwezekana lipe jina jingine. Usiliite kanisa. So Yesu alisema mimi nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda. Mstari wa 25 anasema ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnasafisha nje ya kikombe. Anaambia amewapenda na wapenda wote. Mstari wa 27 anaendelea hamalizi. Ole wenu waandishi Mafarisayo wanafiki. Yesu mkorofi mbaya. Yesu mzuri. Mstari wa 29 anaendelea, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki. Mstari wa 33 anaendelea anasema, enyi nyoka wana wa majoka. Amewapenda. Mungu anasema tuwapende maadui zetu na kuwaombea. Na tujifunze. Sio kazi rahisi kwa kweli. Huwezi kusema kwamba mimi ninayohubiri hapa ndio ninaweza, hapana. Lakini anasema kila siku ninajaribu, kila siku napiga hatua moja, tujifunze kukubali. Na ni rahisi ukisema ukipata tatizo na mtu,
kabla hujaenda tujitahidi hilo na mimi najifunza. Naongea sasa kutokana na uzoefu ambao na mimi najifunza polepole. Ukiona kwa kweli wao maadui watakuwepo wengi duniani. Aidha sisi tumewafanyia vibaya au wametufanyia au tu mazingira yametokea tu tukakutana katika hali ya uadui. Kabla hujaanza kumtokea povu na kukasirika naye, ingia kwenye chumba chako cha siri. Nenda katengeneze kwanza na Mungu. Mwambie Mungu, hiki kitu kimetokea. Yule yamkini hakujui. Yamkini mimi nakujua kipande, lakini wewe ndio unajua vyote. Naomba Mungu kalete amani, ukanipe na amani mtu huyu. Ukirudia kesho na kesho utafika hata hatua ya kumuombea amani. Mwanzoni sio rahisi. Lakini ndicho tunachoambiwa. Lakini tusiwe adui wa Mungu. Adui wa adui za Mungu. Yaani rafiki wa adui za Mungu. Kidogo ni ngumu haya maneno kuyaweka sawa. Maana kuna adui za Mungu, kuna adui zetu. Mungu anasema tuwapende adui zetu, lakini tusiwe marafiki wa adui za Mungu. Maadui za Mungu wa kwanza ni manabii wa uongo, watu wanaohubiri kutoka kwenye vinywa vyao hapa tulipo tumeshatumia mistari si chini ya mistari 50 hapa. Mingine tumesoma, mingine tumeitamka kichwani. Ndicho Mungu anachotufundisha. Mstari wa 22 tukimaliza Zaburi ile ya 39 tukao tunamalizia kusema ile kusema si adui na wapenda wote. Anasema huo ndio upendo wa kinafiki. Tulikuwa tunaelezea maana ya upendo wa kinafiki. Mstari wa 22 alikuwa anasema hivi, baada ya kusema kwamba je, Bwana nisiwachukie wanao kuchukia, anaendelea mstari wa 22 anasema na wachukia kwa ukomo wa chuki, wamekuwa adui kwangu. Naona sasa watu wanao wakosesha watu wengine, hasa manabii wa uongo. Au watu kwa mfano kama wasanii wanao unajua msanii ni nabii lakini huwezi kujua. Wanafundisha. Yaani anaenda anafanya kitu watu wote wanajifunza. Sio watu wa kuwachekea. Wale fashion nyingi za uvaji mbaya zimetoka kwa hawa wanaitwa wasanii. Okay, je, kuna ubaya usanii? Ukifanya usanii wa kuburudisha ambao hauvunji sheria ya Mungu, sawa. Lakini kama ukiufanya kwa ajili ya kuivunja sheria ya Mungu, wewe ni adui wa Mungu. Twende tusome, turudi katika Warumi tukao tunaendelea kufunga. Tunaelekea kufunga. Anasema katika pendo ambalo halina unafiki, anakuambia mstari, kwa mfano twende mbele tuseme mstari wa 15 anasema furahini pamoja nao wanaofurahi, lieni pamoja na wanaolia. Leo hii hawa watu wanaokuambia kwamba na wapenda wote, pata shida uje uone. Jamani kanisa na wapenda wote, pata shida ukiwa ndani ya hilo kanisa. Hawaonekani. Hawafurahi na hata kwenye furaha yako wanakutelekeza. Sembuse kwenye shida. Labda wakigundua labda umepata kifungo wanaweza kaja kama kukejeli tu, wanajifanya wanakuja kukuona, lakini kimsingi ni kama kukuonyesha wamefurahi. Lakini mkikutana na wapenda wote uongo kwenye makanisa. Ukienda kwenye kanisa ukasikia mtu anasema jamani habari na wapenda wote, ujue dalili ya kwanza ya kanisa la uongo. Ndio maana yake. Mstari wa 17 tumeweka baadhi ya mistari sio kwamba, lakini ni hoja ile ile. Anasema msimlipe mtu ovu kwa ovu. Ndio anasema msilipe kisasi. Angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Mstari wa 18 ukisoma katika King James hapa umegeuzwa. Sina muda wa kwenda kwenye King James, lakini nitasema ambavyo itakiwa iseme kwenye King James. Anaposema kama yamkini hayo maneno badilisha useme kadiri iwezekanavyo. Ndio King James inasema. Kadiri iwezekanavyo kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Sio rahisi kwamba mnaweza mkakaa na amani na watu wote. Lakini kadiri inavyowezekana. Kwa kiwango inavyowezekana. Unaweza mfano, unaweza kukutana na mtu. Tuanzie kwenye salamu. Kitu kidogo salamu. Unampa mtu salamu mara 5 mfululizo. Ama haipokei ama anaipokelea kifuani. Wewe unamwambia haya. Unafika sehemu fulani unashindwa, unaacha kumsalimia. So huwezi kumlazimisha mtu salamu.
Lakini kama iwezekanavyo kama una namna unaweza kufanya vyote akawa mnasalimiana salamu ni kitu kizuri sana. Watoto mnaonisikiliza mlioko hapa jifunze muda wote, muda mwingi kwa kadri inavyohitajika kusalimia hasa watu wazima. Na sisi watu wazima tujifunze kusalimiana. Usikutane na mtu kampita. Lakini kuna mazingira ambayo sio lazima. Huwezi kuingia kwenye mwendo kasi ukaanza kusalimia jamani kila mtu habari nini. Watakuona mjinga. Wewe mwendo kasi watu walikotokea wengine huwezi kujua kilichomo kwenye akili zao. Lakini katika mazingira mfano kama kanisani au sehemu labda kwenye mkutano au sehemu labda ya sehemu fulani ambapo watu ni vizuri kukumbuka kusalimiana. Sio rahisi. Sema kwamba ninafundisha kitu nasema na hapana. Ni kitu cha kujifunza pole pole. Salamu ni ufunguo wa mahusiano kati ya watu kwa kadri iwezekanavyo. Mwisho anamaliza anasema ni somo la msingi lakini sitaliweka maandiko mengi kwa sababu sina huo muda. Sipendi kwenda zaidi ya muda wa saa moja. Anasema wapenzi msijilipizie kisasi bali ipisheni ghadhabu ya Mungu maana imeandikwa kisasi ni juu yangu mimi nitalipa anena Bwana. Twende katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32. Haya maneno Paulo alikuwa anaijua Biblia, sio kusema kama wakati mwingine alikuwa anahubiri kutoka kwa Roho Mtakatifu tu ameonyeshwa, alikuwa pia anaenda katika maandiko. Ukisoma katika Kumbukumbu la Torati kile kitabu cha 5 kwenye vile vitabu vitano vya kwanza vinaitwa vitabu vya Musa, Kumbukumbu la Torati 32, hili andiko ndipo alipolitoa. Anasema Kumbukumbu la Torati 32 mstari ule wa 35 anasema hivi: kisasi ni changu mimi na kulipa wakati itakapoteleza miguu yao, maana siku ya msiba wao imekaribia na mambo yatakayowapata yatafanya haraka. Mungu anasema sitachelewa. Mtu tujifunze tujifunze kutokulipa kisasi. Tena kuja kufanyia leo hii inaweza katokea labda katika ndoa. Ukasikia mtu mmoja ameenda amekosa uaminifu. Mwingine anasema na mimi naenda kulipiza kisasi. Hiyo kitu ipo. Unasema hapana. Huwezi kwenda kutenda dhambi eti unailipa dhambi nyingine. Hai. Na ni kitu cha kujifunza kila siku. Sio kusema kwamba utatoka hapo umeweza, hapana. Ukishindwa usijilaumu. Sio kusema kwamba umeweka viwango, hapana. Mimi nilikuwa nasoma maandiko, sijaweka kiwango cha juu, nilikuwa nasoma maandiko lakini kama kesho tutajifunza na kesho kutwa. Tumesoma katika inapatikana pia katika kitabu cha Walawi katika sehemu nyingi lakini tumeisoma sehemu mbili. Mwisho anasema mstari wa 21 wa 20 anasema lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe. Maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Kuna watu wanafundisha maandiko haya tofauti, maana tofauti. Kwa sababu najua hamjasikia hayo sitayasema lakini kuna watu wanafundisha tofauti. Mtwishe makaa ili kusudi umpe ka joto siji kwenye nchi za baridi hapana. Wanasema unamtwisha makaa ya mchome kwa sababu wewe ulipizi kisasi, unamwachia Mungu na kisasi cha Mungu. Mtu unaweza kutaka umfanye kitu fulani, adhabu unayompa ya kibinadamu ni ndogo. Mungu ndo anapima kosa, anafanya nini anasema anampa adhabu kubwa. Mungu ndiye anajua adhabu inayomstahili kila mtu na kosa lake. Iwe mimi au wewe au adui zetu au sisi tukiwa adui za watu wengine. Mstari wa mwisho anasema usishindwe na ubaya bali ushinde ubaya kwa wema. Kwa kadri iwezekanavyo. Basi tuishia hapa, tumshukuru Mungu. Baba tunakushukuru tena kwa kutupa kibali cha kujifunza maandiko yako. Mungu tunaomba kwa tusaidie. Mambo mengine tunajifunza Yesu Kristo sio marahisi. Na yamkini tunaweza kujisikia kuhukumiwa kwamba hatujayatimiza, lakini Mungu wewe ndio unayeweza. Kwa sababu umetusikizisha maneno haya utatusaidia yaweze kuwa halisi katika maisha yetu na yatufanye kukupenda zaidi, yatufanye kukutafuta zaidi na yatufanye Mungu wa mbinguni kuwa wakamilifu kwa jinsi inavyokupendeza kwa sababu umesema iweni wakamilifu kama baba yenu alivyo mkamilifu. Baba tunakushukuru, tunaweka vipindi vyote vinavyoendelea mbele yako ukatuongoze na kutufanikisha. Baba tunasema asante, ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na kushukuru na kupokea. Amen. Amen.